Hivi mwanamke una nini na mimi wewe? Unatafuta la rohoni sio? Au mwenzangu wewe na nyota punda nini? Bila fimbo uende kabisa. Sasa basi, nahitaji majibu ya maswali yafuatayo. Kwanza, nani kakupa ruhusa kutoka ndani? Na pili, hapa nje unafuata nini? Hamna mume wangu. Nilitoka tu mara moja, nilikuwa na mazungumzo na rafiki yako hapa. Hivi uche mke wangu? Yaani unaniona mimi mtoto sina akili sana, si ndio? Yaani mmesimama huku vichochoroni kuongea tu upumbavu. Alafu umekosa mtu wa kunchiti naye, mpaka unchiti na rafiki yangu. Hivi kwani una akili wewe mwanamke? Una akili na kuuliza una akili kweli? Matusi sasa hayo Ndidu. Mimi na wewe tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Na kitu ambacho mimi sisubutu kukifanya ni mimi kutembea na shemeji. Na hapa ulipotukuta alikuwa ananielezea changamoto za ndoa yenu. Hivi Ndidu, wewe unakumpiga mkeo kama ngoma kweli? Kiukweli unanikosea sana. Kelele! Mimi siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa. Wewe malaya. Yaani kwa umegeuka mtangazaji wa siri zetu za ndani, sio? Kila kona unatembea ukitangaza mambo yetu ndani. Nimeongea hayo yote ili kurekebisha ndoa yetu isimame na kuwa kwenye mstari thabiti. Wewe mwanamke kweli mshenzi wewe. Yaani umeamua kunitukanisha hadharani hapa, sio? Kwa maana hiyo, mimi sijui maana ya ndoa, paka umetafuta ushauri wa nje kuja kutushauri sisi. Hivi wewe mwanamke unasoma Biblia gani? Maana Biblia lenyewe linasema kuwa mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Hivi leo nitakubutua wewe. Acha ni muone mshenzi. Mwanamke apigwe. Mwanamke apigwe. Ndio ndio. Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba. Efeso, mbona unisalimi? Ina maana unioni au? Hamna shemeji. Ila kiwalisia mimi siko sawa kabisa yani. Na siko sawa kwa sababu kawaida ya mtu yote aliyeng'atwa na nyoka. Basi hata kishono ngongo hushtuka sana. Unamaanisha nini? Nakuuliza unamaanisha nini? Maanisha tuyache. Tuyache kwa sababu alimradi Mungu ametupa uzima na uwezo na afya paka tumekutana na wewe njiani hapa. Basi itapendeza sana kama tutampa sifa yeye aliyetupa uzima bila kulipia. Shemeji. Sawa. Hivyo Efeso, kwani umekosea nini? Mbona maisha yako yanakwenda vibaya? Alafu nilisikia pia mke wako alikimbia. Wanawake jamani. Shemeji. Hata mimi najiuliza maswali hayo ambayo hata unajiuliza. Ila uwezi amini mpaka muda sijapata jibu kabisa. Kikubwa tumachie Mungu shemeji. Kwa sababu yeye ndo mwenye kujua sababu ya kila jambo linalotendeka hapa chini ya jua. Shemeji. Yaani mtu anashindwa kumvumilia mume wake kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Mimi maisha yangu sasa hivi yana tofauti na maisha ya mtu aliyechanganyikiwa. Kama chizi tu vile. So siogopi kuishi na wala siogopi chochote kile. Kuna haya maneno ambayo kila siku yanarudiwa katika vitabu vyetu vitakatifu. Yanasema sijui, yanasemaje? Apataye mke amepata sijui. Amepata nini? Nikumbushe hapo shemeji. Amepata kitu chema. Amepata kitu chema. Na kosaye je?
Msongea hapa. Wewe sinakwambia usongee, unaogopa kwa nini sasa? Msongea hapa. Songea hapa, songea hapa. Wewe vipi lakini? Songea hapa. Hivi mke wangu na nini? Nakwambia usongee hapa. Kaa kimahaba bana. Sasa unakausha sura vipi? Uche mke wangu. Labda nikwambie kitu. Hivi unavyoona nakupiga kila siku haimaanishi kuwa sikupendi. Mimi Ndidu mmeo, wallahi nakwapia nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu. Ninavyokupiga mke wangu haimaanishi kuwa sikupendi. Mwanzo ndio ishara kuu sana ya kuonyesha upendo wangu kwako. Hivi ingekuwa sikupigi wewe ama kurekebishana hivi, nafikiri ungekuwa hivi wewe. Singekuwa na tabia mbaya sana. Mara uende ulale huko kwa pasta, mara sijui umeenda wapi. Uche mke wangu. Tambua hivyo kwa nakupenda. Uche, nakupenda mke wangu sana tena. Wallahi tena. Basi furahi mke wangu. Leo siku yako. Ubusu basi jamani. Nakupenda mke wangu. Hivi mume wangu unamaanisha unachokisema? Maana sijakuzoea ukiwa hivi. Mke wangu bwana. Hivi kwani uniamini mimi? Mimi nimekuzoea wewe ni mtu wa makasiriko, unanipiga tu mara. Hiyo ni hali tu ya kurekebishana mke wangu kwenye ndoa. Na nakupenda. Nimekuambia hiyo ni kuonyesha upendo wangu kwako. Unapokuwa kwenye mstari ulionyooka vizuri, sahau mimi kukupiga. Kabisa? Unasikia? Sitawahi kabisa kukupiga katika maisha yako. Tutaishi tu kwa amani, furaha, tutakuwa tu tunafurahi mke wangu. Sawa? Basi nimefurahi wewe. Unafurahi kweli? Basi utafurahi zaidi mke wangu. Utafurahi. Endapo tu utakuwa kwenye njia iliyonyooka. Nakuahidi hivyo mke wangu. Mapenzi shika, mapenzi marhaba, mapenzi yamenishika, mapenzi yamenikaba. Kwako nitakufa, nitaubeba msalaba, tutengeneze jambo, uwe mama niwe baba, mimi na wewe mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mimi na wewe mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Oh baby, oh darling, fundi wangu, daktari unayefanya na kuwa shwari, umezifuta zangu dosari. Vipi mjomba, uendeleaje? Na umeshazoea mazingira na majirani au bado mkiwa kambe kukumgeni? Kiukweli mjomba, mimi naendelea vizuri tu sana, na kuhusu mazingira wala hata usiwe na shaka. Mazingira mimi nimeyapenda tu sana, na majirani wa huku kiukweli ni wapole, wanyenyekevu tena sana. Kiukweli mtaa umetulia kabisa kabisa, ukilinganisha na kwa yule mpuzi, yule mtu wa kafara. Yaani yule mwanamume namchukia tena sana. Na vipi chakula nilichokuachia? Kiliisha ama ni kwa yehele ukapata kukiongeza? Mjomba, wala hata ondoa hofu. Chakula bado kipo kingi hapo ndani. Na kikiisha sita kukwambia. Na vipi kuhusu usiku hapo ndani? Usiniambie jumba kubwa ile uogopi. Mjomba, mbona mimi usiku nalala vizuri sana, tena kwa amani kabisa. Una uhakika mjomba? Maana mimi ninavyojua, kuna jini Mwanatumu, kuna jini Aisha, kuna jini Fatuma, alafu kuna mama la mama usilojua wewe jini Zubeda. Yaani una uhakika upo salama kabisa hapa ndani? Sema ukweli ujue, usije ukakuwa naongopea. Mjomba, nimekwambia mimi niko sawa. Sasa ukinitajia mambo ya majini Zubeda, sijui Fatuma, yametokea wapi haya? Mambo na majini nilikuwa nakutania tu mjomba. Tuache hayo. Vipi? Hakuna vigumegume venye vya kuvizia vizia. Kwanza hayo ndio sitaki kuyasikia kabisa. Toba ilai. Sema ukweli mjomba, maana usilojua mimi vita vyangu ni vibaya. Yaani vita vyangu mpaka nimwage mtu damu. Kisha nina mabao mengine ya mashingo hayo. Nikipiga mtu mmoja mpaka afyetuke. Wanaongopea ama kuna vidume vya kusumbua? Mjomba, si tayari nimekuambia hizo habari sitaki kuzisikia. Okay sawa, hakuna shida. Wajua mimi nilirudi kule mjini, lakini nikaketi nikafikiria, nikaona mimi ipo haja ya kurudi huku kwenye huko. Kwa sababu ya kwamba wewe ni mtoto wa kike, alafu waka peke yako, mara weza vamiwa ama vitu vibaya vitokee usiku, hayo utamtafuta nani?
Sasa mimi nikaonelea nije tukae pamoja, hata ikiwezekana nilale hapa siku 2-3 alafu nitaondoka. Yaani mjomba waachi vituko kabisa. Si wewe mwenyewe unajua tayari kitanda ni kimoja. Sasa tutalala vipi kitanda kimoja? Kitanda iko kimoja bado tuweza kaa. Mbona kawaida mjomba? Kwani kuna shida? Au wewe wajali mambo ya majirani tena? Da, sina namna nyingine mjomba. Basi nitafanyaje? Ila sawa tu. Hao ndo maneno sasa. Kama vipi twende zetu ndani tukaangalia la kufanya. Alafu nione kigumegume cha jajipitisha hapa. Aidha nikifanye kiwete ama kile makatafunua na mitama mingi. Tuone. Odi. Karibu. Vipi nikusaidieje? Kwani kuna shida? Kwa majina naitwa Rio Unda, natoka katika kampuni ya Loliondo Sacco. Kwanza poleni kwa msiba. Ukweli habari tulizipata na ilituuma, lakini Mungu wa mbinguni azidi kukufariji. Asante sana ndugu yangu. Ila makiwa ndo ya dunia, sasa tutafanyaje? Tushazoea tu. Lakini hata hivyo ujio wangu hapa nimetumwa na kampuni. Yaani paka naishwa na maneno ya kusema kweli ndugu yangu. Unajua hata wakati wa msiba nilikuwa najiuliza sana. Mbona tumekuwa na wakati mgumu namna hii? Lakini kumbe Mungu alikuwa yuko na sababu zake. Lakini nilivyoona makoti yako. Na kuona makoti yamefurafura, nikasema mbona mtani kwetu hakuna mtu mwenye koti? Sasa kwa nani? Kumbe ushatumwa na kampuni. Vipi hilo faili? Zipo ndani ama ziko kwa makoti? Niona kufurafura tu, zitoe. Natumai kijana unajua kusoma. Ndio mimi nimesoma ndugu yangu paka chuo kikuu. Mchawi kazi tu, si unajua nchi yetu hii. Niko vizuri. Vyema sana. Sana. Hii inawezekanaje? Alafu mbona haikuwa kawaida baba kufanya kitu bila kunishirikisha? Wewe utakuwa tapeli wewe. Utakuwa tapeli na nishakujua tangu mwanzo. Ulipokuwa unakuja mimi nishakujua. Ndio nikana najiuliza, huyu mtu wa makoti mchana jua laka ni wa wapi? Husikii jasho. Wewe utakuwa tapeli wewe. Kijana. Yaani kampuni na kurugenzi wote wao wampanga kukulagai wewe? Ili wafaidi nini? Sasa sikia kijana. Urefu wako usikudanganye. Tumia akili, si urefu. Ni hivi, umepewa wiki moja tu na kampuni, wewe ushamaliza kulipa hiyo deni. Vinginevyo hichi kibanda na hichi kiwanja vyote vitakuwa mali ya kampuni. Lakini kaka, vitu vingine vinazungumzika bwana. Ukizingatia mwanaume na mimi ni mwanaume. Sote wanaume ndugu yangu. Mtuongee bwana. Alafu unakaa mstaarabu kabisa. Tena nikikuchunguza, wewe umeokoka, umekombolewa kabisa. Na nikikuangalia, wewe kama si mtume utakuwa bishop. Tuongee ndugu yangu. Unapokuwa unaniongelesha hivyo, unafaidisha majirani, mimi nakuwa najisikia vibaya kwa kweli. Alafu, mbona mimi sikujua kwamba babangu alikopa pesa zote 200,000 hizo ndugu yangu? Natumai umenielewa. Wiki ni 1, 200,000. Fanya vyema. Kwaheri. Nilika shilingi 50 hapo kwa meza. Sasa sione. Kama ameenda wapi? Uche mke wangu. Naam mume wangu. Niliweka pesa hapa shilingi 50 na sasa sione. Sio kama umeona. Ni mimi mume wangu, nilichukua nikanunua vitafunio. Waona zile ukakula asubuhi, ni mimi nilichukua pesa. Mke wangu, kwa nini huko uniuliza sasa? Mume wangu. Sasa nilikuwa ninunue na nini? Sasa pesa ina mipango yake. Kwa nini huku uliza mwanzo? Hivi tutaishije hapa ndani ya nyumba bila kuulizana vitu? Unajua ilikuwa mipango gani hiyo pesa?
Mume wangu nisamee. Hivi mke wangu ni nini mbaya na wewe? Wewe unasumbuliwa na nini lakini? Lakini mume wangu shilingi 50 tu Shilingi 50 nilipangia ina bajeti zake. Hivi unielewe wewe? Nilinunua vitafunio tena ni wewe. Nilikutuma ununue vitafunio mimi. Sasa mume wangu ungekunywa chai. Nilikutuma, nilikwambia nahitaji vitafunio kunywa chai. Samahani basi. Samahani aina gani? Hivi wewe una akili kweli wewe? Nauliza una akili? Yaani mimi niweke pesa hapa wewe ubebe. Eh? Una akili wewe? Lakini mume wangu nilienda nikakununulia hizo vitafunio lakini. Vitafunio nani alikutuma? Ni nani alikutuma? Nilienda basi samahani. Wewe mwanangu, yaani mimi niweke pesa hapa. Ninalea mwezi hapa. Umekuwa mwezi wewe. Nani anakufunza hizo tabia? Nisamee. Ni nani anakufunza hizo tabia? Mimi wewe nyamaza, chanzi kubwa wewe. Nilitoka kukununulia wewe ni shilingi 50 ndio inakufanya unanikaribia. Shilingi 50 ni yako? Ni yako? Unajua nilipangia nini lakini? Lakini wewe mwanamke ni mwanamke ina gani? Sikujua haitajirudia. Kwa nini usingeniambia? Si ungeniambia basi. Ungeniomba ile pesa. Samahani. Samahani aina gani? Yaani mimi niweke mapeni hapa. Wewe uchukue bila hata ruhusa. Mbona mwanamke usikie maneno? Hivi nikwambie na wapi? Nikwambie na wapi ndio nisikie? Wewe mwanamke una akili kweli? Sijui. Yaani leo nakwambia leo wewe. Leo. Wewe mwanamke mpumbavu, usirudi tena huku. Sitaki kukuona kwa nyumba yangu. Mwanamke mshenzi kweli wewe. Nikwambie na wapi? Nikwambie sitaki kukuona, nimesema sitaki kukuona. Sitaki kukuona kwangu. Nenda zunguka huko, enda uoleke huko. Sitaki kuona kwangu tena. Mshenzi. Enda ukienda. Nimesema uende ukienda. Sitaki kukuona kwangu. Nataka niende wapi? Nimesema sitaki kukuona. Nenda ukienda. Zurura enda uoleke huko. Mungu nisamee. Siwezi kuishi na wewe mwanamke usio na akili. Sasa Mungu nitaenda wapi? Sikuhitaji. Yaani mwanamke uchukue 50 yangu. Yaani uhesabu moja mpaka 50. 50 bob. Uchukue shilingi 50 yangu. Wewe mwanamke una akili. Unajua ilikuwa bajeti ya siku ngapi hiyo? Nisamee. Sitaki kujua. Wewe mwanamke ni mwizi. Umenibia 50 yangu. Sitaki kukuona tena. Sijui nani kakuzaa. Yaani sielewi unaabudu Mungu gani wewe? Nisamee. Sasa mjomba, mimi naona hata ukiniachia hapa pia ni sawa. Lakini nilikuwa na jambo langu nikwambie. Ndio maana naona nilipokuaga kule nyumbani ukaniambia nenda, nikakwambia hapana, nisindikize. Mjomba, kunani tena? Maana wewe na uishi jambo gani kabisa? Unajua nini mjomba? Tunaambiwa kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na sio mbingu na nchi tu. Akaumba vitambaavyo na vipepeavyo. Na si vipepeavyo na vitambaavyo tu, bado akaumba miti, mito, bahari na vitu vingi vilivyomo. Lakini akaona nitakuwa na zingu nikisema hivi vitu vijisimamie peke yake. Unaona? Ni maneno ya Biblia hayo, uyachukulie kwa makini mjomba ujue. Sasa akaumba mwanadamu ambaye ni Adamu. Lakini akaona huyu kazi zitamlemea. Bado akakaa chini, akampa usingizi, akamtoa ubavu wake, akaumbia mwanamke ambaye aliitwa Hawa. Sijui kama hayo wayajua. Ndio nayajua. Lakini mjomba, haya maneno yote ya Biblia yametokea wapi? Mbona sija kuelewa bado? Utanielewa tu mjomba. Itakuwa viziwa na nielewa sumbuse wewe. Labda nikuulize, tangu nianze kuwa na huu karibu na wewe, yaani unajisikiaje mjomba? Niambie tu, sema kweli, unajisikiaje? Mjomba, mimi mbona sijisikii chochote zaidi ya kupata faraja kutoka kwako, alafu ukizingatia mimi sina familia nyingine. Wewe ndio familia yangu iliyobaki kwa sasa mjomba. Yaani tukienda kando uana familia, ujomba, undugu na ule ukaribu tulioko nao mimi na wewe. Yaani tuseme kama
ufanye kama hunijui. Yaani unahisi nini juu yangu mimi? Yaani fanye kama hunijui, ndo mara kwanza mimi nawe tunaonana. Vipi hapa? Wasikiaje, sikiaje? Mjomba, wataka nijisikieje? Mimi mbona sijisikii chochote zaidi ya njaa tu, ukizingatia sahi ni masaa ya kwenda kupika. Mimi naomba ruhusa tu mjomba, niwae nyumbani, niende nikapike nile, nipumzike. Kunradhi mjomba. Yaani naomba ni hiyo njaa yako ishikilie tu japo kidogo. Yaani usikize hili jambo langu. Nataka hapa kwa roho ili dukuduku litoke. Sitegemei majibu atakuwa vipi. Iwapo utakubaliana na mimi ama hautakubaliana na mimi. Family life. Mjomba, imehitimu wiki 2 sasa tokea uachane na mumeo wa Efeso. Na sitegemei kwamba utazidi kuwa katika huo kiwa ulioko nao na upweke ulioko nao. Mimi kama mtu mzima nikaketi chini na nikaona ipo haja ya kukuoa. Unioe? Nikuoe. Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie ba